Kwetu sisi hapa ujumbe wetu, tunaomba umoja, tunaomba heshima, tunaomba udugu na tunaomba furaha, hasusan wakati huu wa siasa. Tumesema hatutaki kujenga chuki. Kwa hakika chuki haijengi, chuki inabomoa. So na sisi wote, kando ya kuwa ni ndugu moja, bado pia ni watu wa inchi moja. We all are Kenyans, and there is no two ways about that. We cannot tomorrow wake up and say, mimi sasa hii inchi we are divorcing. We will not. It shall never happen. And therefore, whatever we do, let us just be respectful. Let us observe always decorum as we play our politics. It should never be politics of division, politics of hatred, name calling and what have you, because this almost is becoming the trend. But for us, we are appealing to everybody. Tuwe watu wa tulivu, tuwe watu wa amani, tuwe watu wa udugu. Na nawaomba watu wa Mombasa tushikane pamoja. Siasa si chuki. Na wakati huu wa siasa unakuja, wakati wa elections unakuja, tunaomba kwa tufanye elections zetu kwa amani na kwa busara, na tuchague viongozi ambao wataleta maendeleo hapa Mombasa. Hii mambo ya kuletewa ndazimu kuwa viongozi tuache pia. Assalamu alaikum. Tudumishe umoja. Alafu na jambo la pili ni kusema kuwa Ramadhan iliisha. Leo ni siku ya sikukuu, lakini haimaanishi kuwa ibada imeisha leo. Tuendelee kufanya ibada na tumuogope Mwenyezi Mungu. Kijiti cha relay kile. Kigongo kile cha relay. So ndugu yangu nakupa kigongo cha ugavana. Asante. Endelea inshallah. Wasia wangu kwa kila mmoja ambaye anajaribu kushindana. Ni nchi huru, ni sehemu ambako ni huru, lakini pia tukumbuke kwa Mombasa ni mji, tumekuwa na amani, watu kuweza kuridhiana, watu kuweza kuishi kwa pamoja kwa muda. Kwa hivyo tutaomba hizi campaign tusiwe ni wenye kuuchafua mji, na kila mmoja mwenye kujaribu kusimama katika kitu chochote, tusijaribu kuuchafua mji wetu na Kenya yetu kwa jumla. Harama na yale magomba tutakuwa tumeweza kuyafanya kwa sababu ya maneno ya kutupa katika majukwaa, kuitana majina hivi na vile, uza sera yako, mwingine uza sera yake, na kama huna sera ya kuuza, jaribu kuuza sura. Kama huna sura za kuuza, omba Mwenyezi Mungu upate hizo kura zako. Asanteni sana.